بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد, دوزان كتك إيمان الله سبحانه وتعالى أمتوما نكتليتا كولمينغو كومالينغو مكومني تفوتي نا الله سبحانه وتعالى كما نوليزا الله سبحانه وتعالى كما يندي ومباجي مكومني وبينغو أسيما الله سبحانه وتعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم أسيما منيسينغ سبحانه وتعالى كتك ومباجيوك حقيقة إداد يميزي كتك كتاب مقومن تا الله سبحانه وتعالى نميزي مقومن كمين أمبيري كتك هي ميزي مقومن كمين أمبيري الله سبحانه وتعالى يوم خلق السماوات والأرض siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuumba hii bingu na akaiumba ardhi akajalia usiku na mchana zitakuwa ni zenye kwenda sambamba zikihesabu miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuanzia mwezi ambao kwamba aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema minha arba'atun hurum katika hii miezi tuna miezi ambayo kwamba ni minne ambayo kwamba ni mitukufu hii miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaibainisha kama takavuangalia katika hadithi. Lakini kwa mujibu aya Allah subhanahu wa ta'ala, tuna miezi 12. Kati ya miezi 12, Allah akachagua katika miezi ambayo kwamba ni minne. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhalika dinul qayyim. Hii ni dini ambayo kwamba iliyonyoka. Ni dini ambayo kwamba haina shaka ndani yake. Ni dini ambayo kwamba inamuongoza mtu katika njia ambayo kwamba iliyonyoka, njia ambayo kwamba ni nzuri. Asema Allah subhanahu wa ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum katika hili na katika umbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kukujalia wewe kwamba wewe ni muislamu fala tadhlimu fihinna anfusakum musidhulumu nafsi zenu kwa kupitia kufanya makosa katika hii miezi ambayo kwamba ni ya Allah subhanahu wa ta'ala الرسول صلى الله عليه وسلم katika hadithi ambayo kwamba anaipokea Abu Bakara hadithi ambayo kwamba iko katika Bukhari na iko katika Muslim asema mtume صلى الله عليه وسلم ان الزمان قد استدار كهيئتي يوم خيئتي يوم خلق السماوات والارض zama zinaenda kama ilivyo ambayo kwamba ilikusudiwa na kukadiriwa asema يوم خلق السماوات والارض vile vile ambayo kwamba uumbaji wa mbingu na uumbaji ambao kwamba ni wa ardhi alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema as-sanatu 12 shahra mwaka una miezi ambayo kwamba ni 12 kwa hivyo kalenda ambayo kwamba ni ya Kiislamu miezi yake itakuwa taban ni 12 asema minha arba'atun hurum hii kuna miezi ambayo kwamba ni minne alladhi asema ambayo kwamba mtume sallam miezi ambayo kwamba ni minne asema muttalatha mutawaliyatun miezi mitatu ni yenye kufuatana asema dhulqa'da dhulhijja na muharram ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba tulioko ndani yake na rajab ambao kwamba anasema ipo ambao kwamba ni iko mbali ambao kwamba ni kidogo baina jamadi wa sha'ban ambao kwamba rajab inapatikana baina jamadu thani na ile ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba ni wa sha'ban mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi akawa anatueleza miezi ambayo kwamba inapatikana katika mwaka na miezi ambayo kwamba ni mitukufu akatutajia mwezi ambao kwamba tulioko ndani yake mwezi ambao kwamba ni Muharram ewe ndugu yangu katika imani Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake aliposema huu mwezi ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala asema Ibn Rajab rahimahullah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hanasibishi isipokuwa kwake yeye kile ambacho kwamba ni kizuri na kenye utukufu ambao kwamba ni zaidi. Angalia mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maelezo yake anatuambia ama Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ni mwenye kutuambia shahrullah lile mwezi ambao kwamba ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaita huu mwezi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu ambao kwamba ulioko ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baitullah nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kando na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba zingine zote zikiwa ni misikiti, haziwezi kufikia utukufu wa msikiti ambao kwamba ni wa haram ama msikiti ambao kwamba ni wa Makka. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kitabullah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akikusudia Qur'ani, kwamba Qur'ani ina hadhi yake na vitabu vingine vyote vina heshima ama vina hadhi yake, lakini haviwezi vikafikia Qur'ani
hadhi ambayo kwamba Qur'ani imepatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile akamuita mtume Nabiyullah, kwamba huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Allah kuchagua ulul azmi minar rusul, ama baada ya Allah kuchagua mitume. Allah akachagua ulul azmi katika wale ambao kwamba ni mitume, akawapa mitume watano utukufu. Allah alipowapa mitume ambao kwamba ni watano utukufu, akamchagua Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamuita Nabiyullah, nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa utukufu ambao kwamba alikuwa ni wenye kupewa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah anaumba katika kile ambacho kwamba anakitaka, kisha Allah anachagua. Allah amechagua mwezi wa Muharram tulioko ndani yake ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyochagua katika vingine viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.